Jana usiku saa 3:30 nilipata ripoti kwa mwenye boti ati mmoja naitwa Willis Okech alidrone kwa water. Sasa hiyo ripoti ndio nimepata, ndio tukachukua ripoti tulipelekea police na tumesapea hata watu wa fisheries na Kenya Coast Guard report vile tulipata hiyo jana. Sasa ongea na wavuvi wakienda barini wakuwe na life jacket, waenda bila wakukunywa pombe na tie sheria ya fisheries. Na wao walienda bila kufuata sheria. Watu wenye wanaenda kwa barini wanafaa wavae jacket, life jacket. Juu hiyo ndio maisha yao huko. Huko hakuna kitu ya kushikilia. So as for now, we are appealing any assistance that we can at least get from any of the body which is concerned, at least to allow us find the body as a family and retrieve the body back. The Lady Victoria, we need to urgently procure a rescue helicopter ambayo itakaa hapo kuokoa watu wanaoumia. Na watu wangu hawezi lala, watafanya mpango watu wetu wasiwe kufa tena.